Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Meisisi Yesu. Asante sana. Jina langu ni Martin Moshisho, naibu wa gavana wa gatuzi la Kajiado. Kwanza kabisa nianze kumshukuru baba askofu na familia ya Glorious Gospel Center Church Kipengela kwa kufungua mlango wetu kuja kwa abudu Mungu pamoja nao. Thank you very much. Najua kuanzia jana jioni hadi leo asubuhi hatuja kuwa decided wapi tutaabudu kwa sababu ya mahangaiko ya hapa na pale, lakini tukumbuke kwamba nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia, ni nchi iliyo na uhuru wa kuabudu, na singependa wageni wowote wa kaunti yetu ya Kajiado kuangaishwa hapa na pale kwa sababu ya kuabudu Mungu. Excellency, kaunti ya Kajiado ni kioo ama ni sawia na nchi ya Kenya kwa sababu kabila zote za Kenya ziko hapa katika kaunti ya Kajiado. We pride in our diversity. Kajiado is one of the most cosmopolitan counties in our republic. Your Excellency, I want to confirm that Kajiado has been one of the most peaceful counties in Kenya. Tumekuwa na amani, sisi tumejua kwamba uwepo mjaluo hapa Kajiado, uwepo ya mkisi, uwepo wa mkamba, uwepo wa mkikuyu na masai, na kabila zote tukiweka pamoja, kaunti ya Kajiado itakuwa ni kaunti bora zaidi kwa sababu tumechanganya talanta zote za Kenya. Your Excellency, mtu mmoja amesema uovu unafanyika ama nchi inaharibika sio kwa sababu ya waovu ambao wanaendeleza uovu, lakini nchi inaharibika kwa sababu ya watu wazuri ambao wananyamaza uovu ukiendelea. Mimi ningependa kuwashukuru timu ambayo unaongoza kuamka kusema yanayoendelea katika nchi yetu kwa sababu nchi ni ya Wakenya wote. Majuzi vijana walizungumza katika nchi yetu, hawako na uhuru wa kuzungumza. Hatukufurahi sisi watu wa kaunti hii tulipoona watu wakiletwa katika mji huu wa Kitengela kuharibu mali ya wafanyi biashara ambao wanajitahidi katika mji huu wa Kitengela. Na tulisimama na mheshimiwa gavana alipata mkutano na wafanyikazi kusema pole kwa wafanyi biashara. Kama kuna mtu yeyote ambaye atasema jambo kwa sababu ya nchi yetu ama hata uongozi wa kaunti, tusiwadhulumu na tusilete njia ambaye itaharibu ile amani. So thank you for coming to Kajiado and praying with us and standing strong with us. Kwa niaba watu wa Kajiado nimesema asanteni sana.